Fredrick Pulei ambaye ni mkazi wa kaunti ya Kajiado ndiye mshindi wa shilingi nusu milioni kwa shabiki Kaende Jackpot wiki hii. Pulei ambaye ni mkulima alifaulu kutabiri mechi 11 kati ya 13 kwa usahihi. Pulei anasema atatumia pesa hizo katika ukulima wake ambapo pia anafuga kuku na ng'ombe. Kufikia sasa mashabiki ama washindi 26 wametuzwa shilingi milioni 13 kwa kushiriki katika mchezo huu. Ili kushiriki Kaende Jackpot, tuma neno KJP kwa nambari 29063, huenda ukawa mshindi wa shilingi nusu milioni. Jana nilipata ujumbe kwamba nimeshinda shabiki. Nilikuwa pale nyumbani, tulikuwa na mke wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante kwa sababu nimekuwa nikitamani kushinda, nimekuwa nikiona hii game inacheza kwa TV. Na kutoka wakati nilipoanza, ni kila wakati ninaona watu wanashinda, nasema Mungu atasaidia, siku moja nitashinda wakati wangu ukifika.